Sasa hii ni nini sasa? Baba yao. Baba Raila tuandamani. Baba, sisi baba tutatoa nguvu wapi wa kurusha mawe baba? Wewe na Uhuru mlipandisha unga akafika 250. Mukaleta angine ya 100, hiyo ya 100 hapatikani. Baba yao nguvu atatoka wapi ya kung'oa reli? Yao, baba yao. Baba umeibiwa tena yao. Baba mara ya tano yao. Baba huu mwisi kwani haukuoni vizuri baba? Baba umeibiwa ukiwa wapi? Baba ulidanganywa na Uhuru wewe. Ulidanganywa na Uhuru. Ulidanganywa na Uhuru akakwambia atakuibia kula. Ukakosa kufanya kampeni. Baba ukakosa kufanya kampeni. Sasa dakika ya mwisho Uhuru amezima simu. Baba yawa. Baba enda mbondo tu. Baba enda mbondo, kalia Uhuru baru. Weenda mbondo. Baba kama umepitwa umepitwa. Baba yawa, baba kura 300 yawa umeshindwa kutafuta yawa. Hebu nione hiyo kitu. Baba, baba hii kura 300 tu ndio amekushinda kuchukua hii kitu. Baba umeshindwa na kura 200 yawa. Baba enda bondo tu. Hakuna otherwise. Baba sisi hatuandamani. Sisi tumeandamana miaka mara 5 yawa. Tuking'oa reli wengine tunakufa. Baba raundi sisi hatukufi, sisi hatuandamani, sisi tunaendelea na shughuli zetu. Wewe endelea na shughuli zako, nenda mbondo. Baba hatuandamani tena baba yawa. Munasema Chebukati alipewa pesa na Ruto. Kwani Kenyatta si angekupea pesa upee Chebukati? Kenyatta ndo tajiri Kenya mzima. Hakuna mtu akona pesa kama Kenyatta huku Kenya hii. President Kenyatta ndo akona pesa yote. Mbona hakukupea pesa wewe unapea Kenyatta? Unapea Chebukati, unasema Ruto katoa pesa. Kwani nyinyi pesa yenu yanaenda wapi ba? Junet Mohamed alikuwa anaongea sana, kuna pesa mingi. Pesa yako wapi mungepeana bwana yawa baba yawa? Baba sisi hatuandamani tena baba. Baba sisi amechoka. Kung'oa leli, nini kila siku wewe nalia. Fumilia tu, ishaenda hivyo. Wewe ulidanganywa na Kenyatta ukaingia huko ukachukua madhakarua. Madhakarua amekupea kula 2 peke yake. Kula 2000 tu ndo amekupea. Wakati Ruto anaokota 40,000 uko kwao. 40,000 kwa ile kituo madhakarua wewe amepiga kura. Baba yawa, baba ufanyi vizuri yawa. Baba umefanya watu ilie. Baba yawa, kwani baba wewe unakuanga na mikosi aje baba? Baba kwani unalaana baba? Baba hiyo kitu ya haikuwa mzuri. Baba nimekasirika. Baba nimekasirika ujue baba yawa. Baba mimi hajafurahia. Mimi ang'oi leli tena baba niko njaa.